Kwa majina yangu naitwa Ibrahim Juma, nafanya WTB game launch. Mimi ni mkaazi wa Chuda. Alhamdulillah nashukuru kuhusu lockdown. Lockdown kusema la kweli kwa sahihi haitawezekana, itakuwa si vizuri kwa sababu watu wengi sana wako nyumbani. Watu wako jobless na hakuna chakula. The first thing ambao siku ya kwanza kulivoka lockdown tuliambiwa to register kwa mzee wa mtaa kwamba kuna chakula tutakopewa, hatuko na chakula yoyote so far. Paka sahi tuliregister majina yakaenda hivyo hivyo na tujapata chakula. Sasa watu wengi sana wako nyumbani. Uhuru, tunaomba kwa hisani yako usiweke lockdown. Kaka lockdown itakuwa umetumiza sana. Naitwa Sifa na ni mfanyi biashara. Sasa kulingana na maoni ya rais, kulingana bila na kusema kuwa anataka kufunga hii mipaka kabisa kabisa ama total lockdown, itachangia, inaweza kuleta shida sana kwa watu kama sisi wafanya biashara. Sasa mambo kama hayo, mimi naona hata pia uchumi wa Kenya utakuwa na zoro, utakuwa na zorota. Mimi naitwa Saber. Saber nani? Saber Said. Nafikiri kama kutakuwa na lockdown, yatakikana kuwa na mpangilio ya kisawasawa ya kiuchumi mwanzo. Manake lockdown ya involve mambo mengi, yani si kiuchumi peke yake, ya involve mambo mengi. Yani I think yani they need to have a proper strategy before coming to that decision. Yani to Osman Nur Hassan, natoka, mimi ni mkazi wa Mombasa. Kitu yenye naomba rais asifunge kwa sababu hali ya Kenya imekuwa chini sana, na hii ugonjwa si kitu yenye inaweza isha leo na kesho. Ni kitu yani inabidi tuchukulie kama homa tu ya kawaida. Ni muhimu tu watu watekeleze zile masharti ya kawaida.